Na ni asubuhi tena nzuri ambayo Mungu ametupatia na tumeamka na nguvu, na wewe ambao kwenye kitanda unajisikia vibaya, bado Mungu atakutia nguvu na utasimama siku ya leo. Ningependa unapokwenda kushughulika na shughuli mbalimbali, na ni asubuhi bado una akili haijachoka sana, ningependa upate neno la Mungu hili kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu mstari wa 18. Unasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Rafiki yangu na ndugu yangu, tunakumbushwa kwamba tunapaswa kumuomba Mungu kila siku. Ukisoma mstari wa kwanza wa sura hii ya 18 mpaka wa 8 ni paragraph moja ambayo inasisitiza maombi. Katikati hapa alikuwepo bwana mmoja ambaye alikuwa kidaiwa na mama mmoja. Mama alimsumbua sana. Biblia inasema, anasema ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Mstari wa kwanza unatutaka tuombe bila kukoma kila siku. Anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Naomba niruke ili niweze kumalizia mstari wa 8. Anasema nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani ndani yenu? Rafiki yangu, ili uweze kuomba lazima uamini kwamba ninapoomba ninaweza kupata maombi yangu. Imani imekuwa ni msingi. Tumepaswa kuomba. Ni kuombe asubuhi ya leo unapokwenda, unapotoka, unapoondoka, hebu piga magoti yako, mwambie Mungu haja ya mioyo yako, haja na kiu ya moyo wako. Kwa sababu tunataka kumuona Mungu katika maisha yetu akituinua, akituepusha na mambo mabaya na kutulinda. Hivyo tunapaswa kuomba kila siku. Na kitu pekee ambacho kitatufanya tupate kiu hii ni kwamba ni pale tukapoamini kwamba tunapoomba tunapata majibu ya maswali yetu. Binafsi ninafurahishwa na mstari huu kwamba ni lazima tumuombe Mungu. Na tena tumeaswa ya kwamba ni kila siku, ni kila siku, ni kila siku, na siku zote lazima tumuombe Mungu. Huyu mama alimsumbua huyu mtu paka mali. Na huu mfano maake alitaka kuonesha kwamba tunapokwenda mbele za Mungu, Mungu wetu ni zaidi ya huyu mtu ambaye anakwambia, ukisoma anasema tabia yake ya huyu mtu, yani kusomea vizuri, anasema mstari wa pili, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali watu. Lakini mwenyewe alikiri baada ya kusumbuliwa na mama huyu, baada ya kufuatwa na mama huyu, mfano huu, akasema bora nimpe. Ndivyo na Mungu, twende mbele zake wakati wote. Maana Mungu ni zaidi ya huyu kadhi. Mungu atatupa mambo yetu ambayo tunamuomba. Na ninaomba nikuombea asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, sisi ni watoto wako, umetuita kwa jina lako Bwana. Uligharamia sana maisha yetu, kamtuma mwanao wa pekee ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunayo mahitaji mengi, tunayo matamanio mengi. Bwana, tunakusii na kukuomba ukatutendee. Tupe kiu ya kuomba kila siku sawa sawa na kitabu hichi kitakatifu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, kwamba siku zote Bwana na tusikate tamaa. Nasi Bwana tutengeneze moyo wa kukupenda, moyo wa kukutarajia. Mungu, rafiki yangu huyu na ndugu yangu ambaye anasikiliza maneno haya matakatifu kutoka kwenye kitabu chako kizuri,
Bwana, naomba ukamguse maisha yake Bwana. Mpe haja Bwana, weka kiu ya maombi ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikiamini. Amen and amen.